want peace. I want problems always. Mzae, yes. Uko poa? Niko fiti. Nice manze, naona tu mnafurahia furahia hapa. Yes. Uko poa madam? Okay, pleasure, pleasure. Okay, mimi naitwa Difre. Mm-hmm. Okay, nafanya hospitali fulani. Yes. So nimekuletea hizi results zako za pregnancy test zenye mkujanga ukapima. Ati? Yeah. Ati pregnancy test? Yeah. Mbona? Si ni wewe ndio ulikujanga ile. Mimi. Yani wewe. Au unanitofautisha tafadhali? Mimi siwezi kutofautisha. Siwezi kutofautisha. Jina? Jina si ndio hii. Siwezi sema jina gani? Ndio hii hapa. Hai bwana, mimi hii si jina langu. Mimi si ati nimekosa. Alikuja kapima ni nani pregnancy. Alikuja na dem fulani huku wewe. Ni alikuja utu alikuja na dem fulani. Yaani unanichiti. Hapana, mimi hapana. Ukweli hapana. Mbona acha kutudanganyisha jamani? Acha kutimii si mimi. Sasa si mimi. Sasa ni wewe jina langu ndio. Jina langu gani? Sasa mimi nakudanganyishia aje? Unjui jina langu. Ndio jina yako. Unjui jina langu, unataka kuniruka. Ndio jina yako. Hapana, huyu anadanganyisha. Mimi si mwazimu, nimekuletea hizi test juu najua wewe ni nani. Wewe hata mzazi wangu anajua kwamba ni wewe tu peke yako. Mbona? Ndio jina yako hapa. Hapana. Hapana. Tunataka usign hapa. Bro, acha kuniharibia ndoa. Ndoa. Acha kuniharibia ndoa. Ndio nini nishare peke yako? Unaenda hadi ukapima pregnancy yako. Tunataka usign hapa. Nitakugonga bro. Sasa unanigonga nimekufanyia nini? Sasa unataka kunipiga mimi ni mtu innocent. Huyu umsichana tumekaa naye muda mrefu. Sasa mimi ni innocent. Hizi ni results za. Hapana. Sasa mbona unataka kunipiga na mimi si na Ana. Bwana songa tu hapo. Before nikugonge tafadhali songa. Sasa nimekosea. Mimi nataka tu ni tafadhali. Ah, utuache vitu vimekuwa. Yule wote kunidanganyishia. Mimi sijai kuwa kosea. Explain this. What is? Hii ni pregnancy test. Ni uongo, ni uongo. Si uongo gani? Sasa mimi nadanganya. Mimi nadanganya. Mimi nadanganya. Wale chini unanifanyia. Bwana bro anatoka hapa ni karatasi yako. Ama nitararua. Ah, usirarua. Hii karatasi utashikwa bure. Bro. Achana mimi. Achana mimi. Toka tu uende, toka tu uende, toka tu uende. Duka ni mzaka. Kama unataka kunisikiliza shauri yako. Sasa tunaona. Tunaona vinyo anasema. Tunaona. Kama unataka kunisikiliza, unataka kusikiliza wenzetu, sikiliza. Sasa pia unapatia umimbo muache venyu muacha mimi. Hapana, mimi si. Unaona hivyo ndo anafanya. Anakupatia. Wewe una kazi ulileta ilikuleta Nairobi. Usaini hapa mat kuitie polisi. Mimi ni hapa bwana. Tuendelee. Sema uko za 20. Ndakuitia polisi. Ndakuitia polisi. Wenda Jesus. Like I could have killed a lot of people.